nzi wangu wa diaspora, nikila nzi wangu wa Kenya, natuma niko wazima popote mahali mlipo, dunia mzima, hata mimi niko sawa, nikuchangamka kila siku kuwafanyia kazi nzuri kama hii ambayo mnaiona hapa. Ukiangalia project ni ile ambayo tulikuwa tunafanya renovation juzi, na saa hii nyumba tumeanza sasa kutengeneza ikuwe nyumba sasa. Huyu clan alikuwa hapa juzi akiangalia venye tumetengeneza hii floor, akaniambia hivi sasa ndio alikuwa anahitaji. Na I remember, mnakumbuka hii nyumba hapa, hii floor ilikuwa na shida juu pale ilikuwa juu na hapa ilikuwa chini na hapa kulikuwa na roof. Sasa ilikuwa inahitajika iwekwe floor yote hadi kule mwisho. Na wakati sasa ambapo alikuja juzi akaangalia venye tumeset, akaniambia sasa hivyo ndio alikuwa anahitaji afanyiwe hii nyumba yake ipate kuwa nzuri, ndio apate kutengeneza nazo vitu zake kama viti, meza, kabati, vitu kama hizo. Juu niliwaambia pale huyu bado ni fundi kama mimi na wakati aliangalia akaona sasa hii kitu iko sawa kama venye saa iko. Na ukiangalia tulimaliza floor na sasa tukarudi tena tukajenga hizi ukuta. Ni ukuta zetu ni za mabati yote round, ukiangalia ni ukuta za mabati. Tukiangalia huko kote tumeweka ukuta za mabati na sasa tumemaliza hizo ukuta. Sasa kwenye saa hii tunafaa tuset leo, tunafaa tuset hii roof leo ndio sasa hii nyumba tumalizane naye. Inafaa tuweke roof tu, na roof yenyewe tunaweka tu ni roof ambayo ni ya gable. Tukiweka gable tunaweka tu mabati ya kawaida kama hizi ambao mnaziona hapa. Ndio juu hii si kitu tu, ni kitu tu temporary ambayo hata baada ya miaka zingine akisikia ataibomoa, anaweza ibomoa vizuri sana. Na uzuri hizi mabati zetu hatupigangi zile mshumari za mabati. Juu hii mshipi mabati, ukipiga zile mshumari ya mabati wakati ambapo unaingoa, unakuta hiyo mabati inaharibika. Lakini ukifunga screw unaisifungua vizuri sana na drill, na inatoka vizuri hiyo mabati inaenda kufanya kazi kwingine. Lakini hiyo sasa ni siri ambayo nimepea wale mafundi ambapo tunaongea nao, ama wale ambao wananifuatilia pale kwa channel yangu ya YouTube ama TikTok ama Facebook. Sasa ukitaka mabati kama labda una hiyo ni temporary, ni mzuri ufunge screw. Ndio sasa ukifunga screw ukihitaji kubomoa hizo screw, hiyo mabati itatoka kwa urahisi kabisa. Kwa hivyo clans wetu wa diaspora, clans wetu wa Kenya, mimi nasema mnipe kazi niwafanyie kazi nzuri. Na mimi na make sure nikikuja pale kwa project yako naangalia nyumba yako venye iko, nikufanyie quotation ya kila kitu, nikufanyie bado labor ya hiyo kazi, yani nikufanyie kila kitu ambayo inahitajika kwa hiyo roof. Ndio sasa maana nasema pale ni mzuri kwanza nifike kwa site nikufanyie quotation. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Juwezi niambia nyumba ati kuna clan pale wananiuliza 4 bedroom unalipisha aje, kuna wengine wananiuliza 4 bedroom ina cost material kiasi gani. Wacha niwaambie, nyumba huwa sitoshani. Kwa mfano, kuna mtu ambaye ako na 4 bedroom, ako na vitu mingi ambayo makorido mingi siko pale ndani, na kuna ule mwenye ametengeneza 4 bedroom na ina korido mingi, ama ametengeneza 4 bedroom na si kubwa sana, ama ametengeneza 4 bedroom na ni kidogo ama ni medium. Kwa hivyo ndio maana tunasema pale huwezi fanya quotation ya kitu ambayo hujaiona. Kitu ya kwanza, kuna watu wanatumia plan ndio, lakini unatumia plan au labda ile plan ambayo umetumia labda umeongeza, ama nyumba iko kubwa yani umeongeza ama umepunguza. Sasa hiyo ndio inatunyima tusifanye quotation tukiwa mbali. Ni mzuri tufike site tukufanyie quotation ya kila kitu. Ndio tukifanya quotation ya kila kitu unajipanga vizuri, ukishajipanga unatuitia kazi. Kwa hivyo clans wetu wa diaspora, clans wetu wa Kenya, kama uja subscribe my YouTube channel, make sure umesubscribe my YouTube channel, make sure umenifollow hapo TikTok, make sure umenifollow hapo FB, tusonge mbele pamoja. Pale Instagram bado ni Musa the King of Roofing. Yani channel zangu zote naitwa Musa the King of Roofing nyamzima . Kwa hivyo mtupee kazi, tuwafanyie kazi nzuri, na kazi yetu ni kandro. Popote mahali ulipo lazima tuwafikie. Kila wakati nakwambia mambo ni mengi, masaa ndio machache. Kwa majina ni Musa the King of Roofing. Mungu awabariki sana, mkuwe na wakati njema na baraka za Mwenyezi Mungu.